sasa saa mzuri ya kupokea mtoto. Mtoto pale wiko, shimama sasa, tunafika saa ya kukupokea. Jina ya bwana yangu ni Mtebanyeke Sokrati. Hallelujah! Hallelujah! Tunapenda sasa tuiwe mwaka alizaliwa, siku yake na dati ingekuana. Bebe wangu mbili mzala samzi, le 17 décembre 2022. Mbili mzala na 7h54 minutes. Mwaka 2022. Second. Si uwe. Kupatia mbele sadaka ya mtoto. Sasa mtoto na yeye sadaka yake. Kitunga cha sadaka kiko wapi? Kwa mpachie mzazi mwenyewe sadaka yake.
Mungu tunakushukuru kabisa. Kiongozi wa baba yetu Mwamba Kunda Sweveni, pendo saidio, umushinjie matari yote, umugombanie vita yote. Kwa mfalme wetu, tunasema ya kama kushtuka, ya kama hakuna giza itamugusa, baba yangu msaidie. Tutamshusha asante na shukurani baba yangu, ni kama na tuko na kuita kama hivi. Amen. Haleluya kanisa. Amen. Utupatie sasa ushuda. Haleluya kanisa. Banduku, niko na furaha sana kwa kuikala kumbele huku na kushuhudia Mungu wa baba yangu. Mungu wa babangu alinitendea bintu bikubwa na binene mu maisha yangu. Ninapenda kushuhudia Mungu wa taiga kwa sababu wakati nilikuwa na mimba kumwanzo, nilianza kunukula sana na zaidi. Siku kwetu na salamu. Mimba yangu ilikuwa mwemwa, titwa mwa, ninalukula. Ninaingia na hospitali papa siku yetu. Ile siku niliingia hospitali ndio siku mirafiki yako acha hii dunia hii banduku. Mimi na lukula tension inapanda sana. Tension mkupanda tunaenda kujikuta tuko bawili na bwana yangu mu hospitali. Wakatuweka kitanda kimoya, yanaangalia huku mimi huku. Wanaanza kututunza. Sasa pale wanaanza kututunza, munganga ule anaanza kunitunza. Mwanzo pale mwanzo shikia mbaya mwanzo kulewa, mimi nashikia paka kuchoka shishike nguvu. Nilianza kuwa kwa papa. Papa ananionyesha sema wewe hivi unaonekana mimi sione bien kwenda kukweka mai. Unashikia aje na papa niko nashikia mbaya. Asema wewe kukweka mai hapana. Papa natoka hapo. Ile siku mimi nashikia mbaya sana. Ninampenda bwanangu alikuwa kama malaria. Mimi nenda kumpeleka tantione nipanda sana. Wananiweka mai banduku. Ninaanza kuhangaika na roho mimi na pia kufa. Kuanzia 11 si tulikuwa na dabi bisha anaanza kunichunga hospitali, dabi bisha ananikimbia. Anaenda kuita ba munganga. Ba munganga banakuwa banachomona mai. Wanangu pakona vile yeye na yeye alikuwa malaria, me pale pale yeye anapona. Mimi nabakia malaria. Ana mala mwana mwita papa, anamwanjikia na mbamba mafuta na mtumia papa huko hakuna namna. Marcelino kashishike bien. Papa anamwonesha sema hapana, ba mchomone vile mama yake bashimtunza hata dawa hata moyo. Mkuwa na nguvu mtoke muli. Dawa ilikuwa kunishusha mi tension, ilikuwa ni sari na citron. Ile papa recommandé, baneninisha tu mpao moya mimi nashikia bien. Mimi nakuwa kurudisha akili yangu 23h, ndio mimi nachikia sana niku muntu. Kisha kutoka pale siku yangu ya mimi kuzala sasa. Mimi nashikia maumivu paka na nyuma, juku koto kupaka mkulu jo ranza kunyuma. Mimi nashikia paka mkulu mimi nasa, jo paka vile mimi nashikia. Mina lala ilikuwa mercredi, ilikuwa dimanche moye. Papa anza kulombaka bantu makuta ya makuza mampuli. Mina nda kubiro kule, papa ananipokelea, anasema, miku nono mtoto wako, ashina mpozisyo ya bie. Mi pale mina shikia boka, mina sa, ah Mungu. Na mi bintu vya hivi binifanshikie. Muro yangu paka pale mina sema na mina sema ata. Huyo papa mi zamani mira anza kona. Anekarisha mtu pa kichi kana ngara pozisyo yake kumubaya. Anaonesha mtoto kwa nasema na mtoto mtumbo. We mtoto shanje pozisyo. Na mi hapa papa naona mtoto wangu anze kushanje pozisyo. Mina toka, ninenda. Panapita tuwa juru mina kwa mumisa umbe mercredi. Ile shiku Mungu alisaidaka bakutupaike mimbo. Mimi kwa mshoshikia mubaya. Ninekala. Mina chikia mtumbo wangu mubaya. Kitu sa kine nijunguluka mala moya nguvu inenishi. Mina sasa Mungu wangu hapa, mina pata ya mkanisa. Mili kuhia nini? Mine kala ti, minaanza kutransfere na tokea inji. Mkutokea inji pale, mina chunga. Ile shiku miseri kawaka tukoka ventine. Anakawa, mine enasono ikulimba. Sana shikia mubaya. Bababu anasa panda moto kundukuye. Awende kubiro, mina sema papa nakawa sana. Mine enda kunyumba jove mirilana. Panapita dejuru, mimi mirona sana kuzala na kuzala. Panapita deju ndio mnashikia maumivu tena inanianza paka vile na maka mkulu. Mimi sikuzani na maumivu mnazalaka na watoto wote. Mimi zala paka na mkulu. Jo busubui mina lamuka mina sa papa. Sikumlamkia hata. Maumivu shakunipitia.
papa wako ananiambia wewe kani kuzala tu zala wewe unanichokesha siko wote paka sima wewe mkulu siko tasa hiki kani kuzala tu zala tukupeleke mimi na sasa siwezi kwenda kwa hospitali bila kupita kwa babangu paka niende kwa papa jana nisha mimi naita batoto na samu njoo kwa initembe na nipime papa atakameko kunyumba yake tenda kuingia paka tu ni muone ananiuza inite Erezima minaita papa kwa mkanisa ananichika. Muku nichika mlena shikia makelele ya bantu. Papa ananiuliza. Mimi namuonesha sasa papa uko wapi? Papa ananiuliza sima niko pamisa. Pala anasema niko pamisa. Mimi nashikia furaha na sasa hapa deja baenda kunimwangia kwa mafuta mie nitazala mzuri. Mimi mkuya bila kukanisha kulotiri ya kufunga. Mimi nashirika. Mimi nabia tena telefoni mimi naita na sasa papa anasema niko pamisa. Sasa ananikimbia je kulotiri? Mimi naanza kujungunuka sasa niende hivi nikite ngambo ya toilet nipande kibumbashi niluke ndani. Mimi sasa niende mimi naanza nakwenda deja wanafungula clôture mlango yake. Jo mimi naingia mimi napita pita kule deja papeko pa mlango. Papa ananiosha ingia mimi naingia. Mimi mkutaka yeye muamini ingie. Ananionyesha sasa mama, "Muko bien." Kuna mjibu papa nisha kushirika. Jo mimi naanza kuonyesha papa mimi nachoka. Papa sasa unachoka nini? Sasa papa mimi nachoka lwangu. Jana sasa ulikuwa wewe moya. Bwana uko wapi? Sasa bwanangu ashakubakia mlango huu acha langu mimi nakuyo. Papa nilimwangia mafuta. Nilimwangia mafuta pala na imwanga tu. Mtumwa anafaa hivi anarudisha. Mimi nashikia sasa mikulu yangu sasa bana changamsha sasa maumivu na bebelea sasa. Mimi nashinda vya mimi kufanya na sasa tafua je nitembee nashikia mikulu na kale. Bandu kule shiku mimi pia kuzaria mobiro. Mimi nasema Mungu wangu, Mungu wa Tiger, mimi nasema roho yangu, Mungu wa Tiger. Mimi nitajaribu kumhubiria ya mtumishi wako tena mwanaume shikashikia haya. Mimi nasema ah, Mungu wa papa unisaidie, kwa deja papa ananitambuka. Anaenda kuita ba kwa kunibeba. Haipande mimi naona maitresa naingia na ba frère ndushana papa gelo. Wanaingia. Sikubaone, sikubashikia haya sali watoto nini ah ah. Milo wangu wanenibeba. Bari ni beba mimi nasema ah friends ushoniteko tu moto sita tembea mikulisha kukale asema hapana mama twende papa anasema twende mtafilika na motoka balaanza kunibulula kuna nikokota bale nibula pale bani ningisha motoka mimi nashikia haya na baona nashikia haya mimi nasema ah Mungu nisaidie mimi nalala mkiti kia motoka papa jo vile bari nisaidia ti kunifikisha kwa hospitali. Mimi nafika kwa hospitali kule Banduku. Mimi naenda kukuta pa technique bantu 6. Mimi nasamii wapo mimi nakufwa. Sasa hapa mimi nitafanya je na nitashimamia wapi? Deja pale wanapeleka kwa cesarean. Moya deja nilikuta hapo natosha maiti ya bebe moya rizala bampundu. Boka bukanibamba. Mimi nasema roho yangu nasema bongo niko mtoto wa Tiger. Hata papa aranza kutukonsea nasema mshipote karo. Mimi niko na Mungu wake ni mzima. Atenisaidia. Paka pale dada mwa alikuwa pa kitanda mule msali da tante. Anasema dalija nimwachie kwa dada, ngara vile ko nimwachie kwa yeye kale hapa. Sema wewe kuna maumivu kuna pia kwa cha mwenzako. Dalija anaingia mle ndani anaanza kutunza mwingine. Anani ule dada analamuka mimi nakala pale. Beko paka na waya waya. Donc wanaanza kutuzalisha kila mtu wanazalisha mtoto baenda mpeleka kwa mashine. Wanazalisha mtoto baenda mpeleka kwa mashine. Bena tuacha paka vile. Beko na waya waya. Jo vile mimi na mimi rasa Mungu wangu shiba kutample shilo tunazalaka baba kutuzalisha bayafika. Mungu nisaidie maumivu ile nipitia. Dada mwa kuna mtwanga yeye paka mashindano bana mwa kuna maya kumsaidia azali. Mimi nasema dali je kuro mbaya weye. Lo rafiki bunaisha unenisula depuis nilifika unenikatara hata kunipatia kwashi. Asema hapana shikusule nasa mzuri. Mungu nasaidia paka bengine na shitu kuna Mungu wa Tiger mimi namuonesha nilicheka. Hata njoo bila shauri funga kukichwa nasema hii ni mabunduki ni kunayo. Paka pale mimi kwa mshola la pale. Hapa na hapa mtoto anakui. Bana mwita dali ja mtoto. Dali ja kwa kutukila mtoto. Njoo bila mirizala mzuri akukupa hata shida hata moya. Njoo pale mimi nashukuru Mungu wa Tiger. Papa merci kwa intervention yenu baba yangu.
Baba yangu kama ila wewe mika shikupate mtoto. Ni kwa nguvu ya Mungu wako na nguvu yako jo minapata Bernice wangu. Jo kwa maana papa mina shukuru mina pika merci sana. Papa Mungu amibariki sana. Aleluya kanisa. Ninasikia furaha sana. Leo na mimi najikuta hapa juu ya kushukuru Mungu wangu. Na sitaweza kushukuru vyote. Nitapitisha wakati bure. Nitabeba tu 2021 na hii 2022. Ilikuwa le 31 ya 2021. Ilikuwa natoka Lubumbashi. Wakati tunafika Kabembe Gar. Je pense que mtu atanaya pa Kabembe Gar. Tulikuwa mu probox ni ilikuwa kumbele. Batoto barikuwa naisha maembe na mabitu wengine wengine pale. Kumbele yetu kulikuwa track ilikuwa sha kuparke huko. Mena sofera ilikuwa mu vitesse sana. Sasa katoto karanza kushaga maembe kutea huko. Kana toka mara moya hii traki ilikuwa huko asema katambuke balabala tunakadevie kule tunakadevie njoo kule kuna kunafanya nini kuko naendea na vile chauffeur alipasha kujangaje banduku yangu ilikuwa kani lufu ile wakati ile tunakabeba katoto anaenda kuanguka kule kwa matrashe ya balabala baranza kuweka sie tunaenda kuongea mwili trashe mnene ile mimi mana moa kichwa kinatobola paraprise hiki kiote kilikuwa katamu wakati mtu anafanya accident hautajijua ni après quelques minutes ndio nasikia sasa madolori inaanza paka pale telefoni yangu ilikuwa na mamega mana moya sijue façon nilijiconnecter mimi nampata baba mzazi na alibamba mimi mwenyewe selfie mimi namtumia mse papa hapa tunafanya accident tuko pa Kabembe Gar. Ananiuliza unakufa bantu miasa hapana. Sisi jue petetre ule mtoto mwetu tunaponga kama anakufa. Lakini tulitoka sisi bote bazima. Ndio papa kaniambia sema ile accident ile mnafanya iko munene. Bantu abaponaki mwile accident. Shukuru Mungu unapona. Miasi amene papa. Mada mwe nikafika kunyumba nikajichanje nikacha masakoshi nikaenda mara mwe hospitali kupaser akaanza kunisaidia kunitunza. Ni pamoja na wewe upo pale. Kama unakuwa na besoin ya kuvoyage ifo unapita ku bureau. Unajaregistre. Wakati unaenda hapa unaenda sawa sawa na vile utatoka hapa na njoo vile utafika na njoo vile utarudia. Safari yote iko kumulaka baba mchungaji. Batakuwa kumpanye. Alor ile nitenda sema na mita ishudia hii wakati. Ufika 2022 ilikuwa kwa mercredi. Papari bebelisha kama misa ile wakati ile. Mercredi le 28, jeudi le 29. Mkwa priyeri mo ya nguvu sana. Papa anasema musineglige yane, mi yane mina wana mbaya. Hii yane itakuwa ni yane ya magonjwa sana na pifo batu batakufa sana. Muweke kwa akili sana. Na musikunye maparacetamol. Kwa tuna priyeri ya 2 jours. Mercredi na jeudi le 29. Tunafika jeudi le 29. Papa anasimama. Anaanza kusema haikuwa kusema ilikuwa ni profesi. Ila anaanza kusema fisika alionaka yeye mwenyewe. Anasema mshikwe na washiwashi hata kama muna na vyakula mnyumba. Mumtumainie tu Mungu. Mungu ndio atasema mtakula. Na Mungu atempasha makuta. Ibyakwera partia pale tuku le 29 décembre. Nilipitaka ku biro, mimi namwambia papa mimi naanza kwenda. Munyumba mimi sina na kitu. Makuta yote nalikuta wapi? Lubumbashi.
Sasa mina shikia boka juu ya evenema ya le 31 Desembre ya 2021. Niku na shikia boka. Kita kubiro mina mwanesha. Papa sema sa vile roya kuna kuonesha vile ushendi. Sasa mina angaria batoto bata feteje bata faje. Sasa mishi teenda roya ngu kumoshi. Me jedi ile saa tu, papa nasema tufanye ile priye. Na mtu wote atapata wewe kati tumaini asema utapata. Banduko nilionaka sana miujiza. Nilipataka makuta vendredi. Mtu mwana ananiita president huko wapi? Nasema niko hapa chef. Kuya kubiro. Mimi nafika hivi mimi napata ananifashia envelope ya mope $100. Kwenda boje batoto kukuku. Mkutoka hivi mimi naona tena mwingine Taadi, mwazo kutafuta sana, wima shiku mkwa wapishu saa, mkwa wakotu Anasosha $40, suboje batoto sikre Mkutoka tena pamulangu hivi, isha kutoka deja na kutana na mwingine mpashia $10 Antuka nilipataka 300,000 francs, ile mishi kuwasi yaki Sadadi, tushanze kuneglijaka maparolo profetiki ya papa Mii luangu nilipataka, na ile vandredi nilikuwa kubiro Papa na nyona nina cheka cheka tu nini ni wase papa makute nini sema jana mina ipata ya mingi za Se nyo vila sema ya mingi Gapi mina sema na mutaya nombre se 300,000 Ankuka mungu hapa eko natenda sana Papa wetu wafu hako sana Mina tumaniaka mambo yako yote unasemaka Njo pale mina pipataka piyote bile unasemaka Mungu wenu wasaidie sana Na muendele paka vile na kutusaidie Amene, nichoke kushudia. Hii mungu nashimamia yulu, juu mungu alimfanyisha binene. Enzi, repeat ile enzi, tunayewei. Mutoto, hui wangu minazaria. Alikuwa malari, alikuwa tumachievre tu kushikwa. Alikuwa ta malari tu ya sana tumachievre. Kupika mumadize, mutoto minona, anando tetemeka baridi ya sana. Mina saa, huku mutoto, ni nini? Mina muliza, nasema, Brigitte, ni nini? Asa mama baridi. Nasa baridi, mina mufinitisha mutoto. Mutoto kuna tetemeka baridi, bima butoto, mina mutoka vya baridi kumaungu. Hapako napa mutoto, aninikauka. Mina munesha babake, nasa mumbeleko mutoto, mumpeleke kwa papa mbiyo. Hivi anakauka mtoto. Mshipeleke kopitalo. Kona bo, babaki ya kuna wayawaya nasa kongopo. Mina beba mtoto na papisha ule mtoto angu wapiri. Nasima wende na mtoto mbio paka kubiro kule. Kikyo tamutanisha ta mama morina. Ta papaka mekwako. Mwesplikia sa mtoto anakauka. Mtoto anakuya. Babaki nae na mfuata. Mkumfuata kule banabonesha sema. Mwende mkamupeleke mtoto kule kushindano. Mtoto wange mbele kanshindano. Jua shushe fievu. Banenda banamupeleka, banarudia, banakuwa banamuonesha papa, papa nasema kumbi bende naye bamweke kumbabu. Mukupika naye tu banamkarisha mtoto tu hivi asipata 5 minutes. Banduku mtoto anakauka tena anageuza macho. Mimi nasema ah Mungu wa Taiga. Mtoto anatokea kule kumisa. Anakuwa tena kufanya vitu vya hivi juu ya nini? Maana mwa mimi naingia mshambre, mimi nechange mango, mimi nasema mimi moya. Miko nalamuka, miko nenda na mtoto wangu paka kule kubiro. Miko nenda kumujiria papa huyu mtoto. Juu huyu mtoto wangu huyu. Mimi nafanyaka samwe dataku kumvula, mimi nasema mtenda ku repetition. Batabebana na kadadake bana kimbira cha kumkongo banakuwa ku repetition. Anakuya banakuwa ku repetition, anakuwa kuimbia we Mungu wa Taiga. Juu ya nini mtoto wangu atakuwa mwii hali? Mimi niko kupeleka mtoto dimanche. Mimi leo nilie, mimi nakatana. Banduku mtoto wangu pala likauka paka pala na koyola na kuyamba. Sasa Mungu wangu, deja mimi nakumbuka vile watu wanasemaka sasa mtoto kama na koyola au na yamba la kauka. Akalake bujima. Banduku bila nitakuwa na mtoto mimo, yani niko nakuwa naye mishakubala mapapa ya kuachana. Mimi nasema niko nenda na sasa Mungu wa Taiga. Mungu wa Taiga, leo tu Mungu mtoto yangu tumika mtoto wangu anakupa Mungu. Hapana Mungu nisaidie. Niko nenda niko nilisemee. Babake ananiambia hapana kwenda kubiro, kisha kwenda huko papa anasema twende naye kunyumba. Mimi nasema mimi naenda kubiro. Anasema sasa unaenda kuvunja bijira vya kubiro. Mimi nasema naenda kubivunja. Niko naenda kumpa yeye papa mtoto paka pa mikulu. Mimi mboka mbomu nipate haya imi, sitapata haya.
minanza kwenda ya nashia anarudia na muta dambu dambu yako na kwa kubeba mtoto banduku tulibeba ni maiti mina shikia na mtoto maungu yangu na roo yangu wa mtumbo naanza kumitenka mina sa mungu unisaidie mungu wa baba yangu wona kukulaka bafu kurukua bale barukua basha kufa barishi mama kumbele banatemwanya banatea mungu walitufukula je wangu dambu ya nabeba mtoto ananza kwa na ibabake sa dambu ishende na ye kule kubirona sa dambu tuende kama tunapima kukunja tuende paka na we paka na kubiro babake ya simo shifike kazi yako minasema pana mipaka takika minakuya minakika apake elike parpa kona minashimama nashikia kuchoka banengia na mtoto mungu ingia na mtoto miye milikuwa misha kuyasa hapa mtoto yangu tuwa nengia uu mbiro uku ataka makubiruwa bana kubasha kutoku ataka minakuta bariere nye kufunga tabubeba mtoto wangu kito na mufinya kubariere kule minasabakia paka uku huyu mungu wa hivu asha natendaka kuma bintu vyote kubibumbashi kumilango kukila kintu anatendaka njoo ilikuwa akiri yangu akambeba mtoto wakakua nayo uku mama morina akampokelea mtoto akapeleka kwa papa banduku papa ningia na mtoto mtoto yangu akukwe bujima banakuwa na mtoto miye deja mina rudia mina sapana hivi banezi kulikuta kalikuwa kwa papa kakiri kane nirudia mina sapani ende tuku nyumba nilenda mina kwa pale pakona mina shimama mina anza kuri le dada wapala sema dada kuna ria nini mina sapanduku mtoto wangu mtoto wangu mina sapaka mtoto wangu mtoto wangu taiga mtoto wangu taiga niko na ria sawa majimu nenda nilisene mapapa na nikuyabu jito mina ivula na ibamba kumukono banduku minienda mina fika kunyumba mina ikala mina ingia munyumba mina anza kumukumbusha mungu nasema uko mungu wabakete na ndeni ya mtu mungu nikumbuke hata kwa kwimba kule mina shimamaka mina kuimbiaka huyu mtoto na yeye na kuimbiaka mungu nikumbuke akipande mina nashikia bantu banengi mina lengela pa fenetre mina baona damu ya sha papa mtoto mina sao tunaishi hivi basha kumbeba bana kwa basha kuchoka mtoto wangu ashakufwa pale deja nilianza kulia tu nilianza kulia nini abafuata kule baranza kwenda yana nyonyesha sema usitufuate bakia paka kule mina sana mimi nakuya mina ingia mule mina bakuta deja bananza kufaa bile papa bonesha pale bifali akipande mna sikia mtoto anachemuna mna so merci mungu wa papa merci mungu wa papa mina anza kuomba mimi jishi kwanza kuomba donc mina anza kusema mina kwa mina anza kusema tu sawa majibu mungu wa baba yangu mungu wa baba yangu uko mzima mungu wa baba yangu uko mzima njoo pale mina shimama leo banduku niko na furaha sana munene vile mungu wa taiga alifanya pa maisha yangu munyumba yangu vile kona nikombania kila shiku bushiku na mchana njoo pale mina sa baba yangu merci kwa kazi mko natufanishia papa mungu amibariki sana ndio kanisa ile anasema mimi nilishikia boka haina boka haina boka donc mimi nilikuwa nishakuona mtoto alikuwa shakufa anayamba anakoyola anapumzika ile sauti ya mwisho eske utakuwa tena na nguvu deja mimi nasema hata oh twende tunaanza kukutana pale kumsa beba deja langu mimi ndio tutasema mtoto ashakufa mtoto anakuwa kufufukia ni hapa pa kanisa na wakati mimi nafika mama ya mbuya alikuwa nje mimi naingia mara mwa papa ananipashia kubani sasa wende tu nayo mfinikie atajiretablir njoo vile tulienda tena na ile saa tunatoka hapa njoo akili ya pumutu inafanya nini inanirudia juu baba mzazi alinitia nguvu antoka papa merci sana leo hii kama tuku mkilio me ni furaha kwetu hivi mtoto wetu huko mzima ni mungu wenu huyu mnaombaka na njoo mungu alifufula ule mtoto ile siku hapa pa temple shilo en tout cas merci pana papa sijue mimi naweza kufanyia nini me mungu yeye mwana anayua bila tamfanyia mzazi muendelee na kutuchunga papa merci sana haleluya kanisa utabashindikisha na vile hafte haleluya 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 thank you.
shukuru Mungu wa baba yangu. Unanipasha muda na saa ya mimi kupita mbele. Mimi kupita baba merci. Shiku ya mama. Baba merci. Merci baba. Na tote la sana. Hallelujah. Amen. Kito gyangu kia neno neema. Umutu eri ashi, chikuku. Aleluya ba mama. Amen. Aleluya kanisa. Amen. Mutani somea Luka. Malanga angela, mchitabo chakua Luka, chapter 1. Then tweet, shimame apali. Nukubelenga apavesi 28. Tulevelenga ichitabo cha kwa Luka, icha kubadila po. Na versi ya kubelenga, nipa versi 28, kuishi nadia kwa Yesu Kristo. Kamidi, malaika paku ingila umuali, atile. Mwapoleni wewa sena minua, shikulu abenove. Tasoma Luka chapitre 1 verse 27 mchina la Yesu. Malaika alikuja kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yuko pamoja we. Wewe umebarikiwa katikati ya wanawake. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Malaika alimtokea Maria. Malaika alimwonekele Maria. Anamwambia Maria umepewa neema. Atile Maria waisulu wa ichikuku katikati ya wanawake wote. Baba na kashibonse. Ba mama tuko bato ba neema. Bana mayo tuli abantu wa chikuku. Ba mama tuko bato ba heshima. Tuli bana muchindi kwa. Angalia neema yetu tuko nayo. Toleshe ni chikuku hicho tukwete. Pale Maria sari mutokea Maria. Idio malaikamu mwanekele Maria. Kisha adiona ndani ya Maria muko kitu. Edio adi mwene mudi Maria mwadi chintu. Mule ndani ya Maria murukua heshima. Mudi Maria mwadi umuchinshi. Mule ndani ya Maria murukua upendo. Mudi Maria mwadi chitamuiko. Mulu kundani ya Maria murukua vumilivu. Mudi Maria mwadi umuteka timane riobu fuke. Mudi ndani ya Maria murukua konse. Mudi Maria mwadi ama funde. Angalia neema yetu tuko nayo. Nombalo leshe nicho tuli. Tunazala mkombozi. Tuapchala omulubushi. Angalia neema yetu tuko nayo. Mwana nichi kuku hicho tukwete. Tunazala president. Tuapchala ba president. Angalia neema yetu tuko nayo. Leshe nichi kuku hicho tukwete. Tunazala profete. Tulechiala na bakasesema. Angalia neema yetu tuko nayo. Leshe nichi kuku hicho tukwete. Tunazala bazee. Tuapchala ma elder. Tunazala ba pastor. Tuapchala ma pastor. Mama wa heshima. Hawa tudia bantu wa bachinama. Tudia bastuwa. Batu maheri. Bantu wa bashuka. Baba haleluya. Amen. Asa angadalo upendo Maria. Malaika dumutokia Maria. Nombe mwane nichi chika mweko. Mule ndana Maria diona kitu. Mudia mwini Maria hadi mwane mwa chintu. Murukua kitu kinene ndana Maria. Mwane nichi chika namba mwini Maria. Murukua upendo ndana Maria. Mwane nichi temuiko mwini Maria. Ule tuku nasema paena Maria. Uwa tulela ndapanote Maria. Tuku nasema ni mina wei. Tulela nchana padi uwa bona ine. Kisha ba Maria ni chitu kwa hapa. Kwa ba Maria ni fuwa kwa ba nipano. Mama ndani mwaku muko upendo. Bushe muka tikesu mudi chita mwiko. Angare mukanisa mama njobe kotele. Loleshe ni mchilonga na wana mwewe. Yase tutuku kato manema. Mwishi wakutila tulia basa na minua. Mama uko na upendo ndani mwako. Mayo bushoni na chita mwiko muka tikove. Mama, kisha angada ndani ya kanisa mweba mama. Loleshe ni muka tukachironga na mweba na mayo. Kisha ba mafitina beko tele. Edyo mudi haba mpatina fulu fulu. Mama ndani waku muka upendo. Na mayo, muka tikobe, mudi chita mwiko. Wajuu mtu kako na upendo. Pantunga, tauko ata chita mwiko. Autaza taku muteta. Teti ulande pona nguichintu. Angada gisi uko mama. Loleshe shio di mayo. Ukwenda na mwezako paku kinywa. Ulea cheno munobe. Ukwenda na sema mwezako kwa shioto. La Maria chanda nonsense.
Alisema ndani mwetu mko upendo. Ati ile mkatikia shughuli. Mfasho utekale upaka na mwenzako. Wewe bwa ufile cho kwa. Mfasho utekale upaka na tetea mwenzako. Ishi kushonta chole ambacho mnove. Mama ngada ni mwetu tuko naye. Lolesha huku sana mimi huko tusana mimi. Ndani mwetu tuko na heshima. Mkatikia shughuli mchinchi. Ba mama haleluya. Amen. Ba mama ngada kisi tuko ndani mwetu. Loleshe nipo tulimukatike. Kisha ndani ya nyumba tuko. Ndio na mama yangu. Angalia heshima tuko na mbele baba yetu. Loleshe numuchi nshuo kwa baba yetu wewe mama. Yesu wewe mama. Unapenda kujibu bwana wako na mujibu. Unapenda kumdharau na mudharau. Na Maria alisema wewe mama wa heshima. Gawa temo kumtuka kumtuka sie tapati na muchi nshuo kuchindiko mlumeo be. Ba mama wengine heshima ndani ya nyumba. Mana mayo muchi nshumbi mukatika mayanda. Tuko na taki tuko na zala batoto yetu. Tule mwana na nguri tule shala bana. Leo anaweza kudharau bwana yako mbele ya batoto. Kuti ule sulo mulume wa batoto. Unaweza kuchambula bwana yako mbele ya batoto. Kuti watu kwa mulume pata shala. Una ile kuvara senesha domine bwana yangu. Kuti na adia makati na adia. Sasa wale batoto wale beko naona kisu kuna kwa bwana yako. Si hapa di hapa naona kisu kwa bwana. Sasa watakuwa ba mama. Bushiku kwa kuta na bana banani. Na bana bakaba bani. Ba mama. Bana mayo. Leo bale batoto tuko na zala. Badiaba na batoto. Tuko na zala waka bwana yako. Ichicho tuko na mume wangu. Mume wangu ni mkoro mkoro njoo na mtu. Eh, ne bwana alimudisha kodi yako na mimi na sauti tena mbele yako. Naomba ule mtuka. Kisha mamu yasema nyumba yenyewe kudominate na mwanamke ni nyumba ya kufwa. Eje uishi wako mati inga ndomo mwana kasha chincha ninga nde yafwa. Kisha kwa ajili sasa kuna dominate bwana yako. Umusango wale uikadi de pomu mume wangu. Kisha kwa ajili sasa kuna zara bwana yako. Mtoto yuko naona. Umwana leo mbona? Ili sasa na sabote bwana yako. Ndio ule sula na mtoto yuko naona. Umwana leo mbona? Hata mtoto sasa atakomala. Ng'ombe leo mwana alina kukula. Mfundisho kani kuliko yeye ataenda. Ama funde tena kwa mama. Yeye atapitia mwenye mama. Mfundisho kani ba mama. Ama funde kwa na mayo. Kisha ndio Mungu naona sasa mtoto anaenda kubukwedi. Ndio mama na mwana yake kutupo. Mtoto anarudia kubukwedi. Umwana abuela kutupo. Mtoto anaenda kubukwedi. Umwana yake kutupo. Mtoto wako. Ni wewe mwenyewe ule fundi mwanao. Kapirisi ulikuwa ndani ya nyumba. Ukukanga
rinyoni ah aba nabo tola chale chikushalelo ngaonawo mumwana nafu alabu bibu byalo wamwe bati wamwana nishi wafadi lefi alako sikati bushola mfumina munganda muri ba maweta bachimbo na ulefo kunjeba tena malaika anasema ndio malaika tila kito ye mare mungu ari mujalia isho malaika mwisilwemo ukusena minwa kisa alikuwa ni mtu wa konsee pantu wadi na mafunde ukisha kuna bakonseni nomba wena maya muka tikabu mibobe ule bafunde nshaba na bobe ndana batoto bako kuna bakonseni ni ba mama muka na bobe ule bafunde nshiba na maya batoto kuna heshima bafuilo kukwato mchi nshi ana pana kukukengula pana kukukengula ngalefuo kukutitanga nishani chilumba mtoto nakwambia sema mina toka mamangu aliniona ee ili mfumine kunga ndaba mayo bachimbo mtoto kama napenda kujibu hapa ni kukujibu ngalefuo kukwa sukesho alefuo kukwatana konsea we mama kukongana na ama funde ya kwewe nina bandu kununa mfano wangu moya mbana mayo ndikona example imo nikuna batoto wangu bawidi ndinaba na bandi babidi bale batoto wangu bawidi baenda kuuza bitika aba na bandi babidi aba baile shite nkonde bale baenda kuuza bitika bo kisha wewe basema se umu wengine anasema mimi tena na bitika byangu bya maganda umu atila nebona lane nkonde shandi ishi kwete ya mamba umu wengine anasema se hapana mimi tena mimi tena nabo bya kumenyewa na umbi atila nebo na laya ni mfyangula kweli kweli ba mama uli mtoto mwana menya byake bitika chine chine ulio mwana uangula nkonde shakwe kisha na umutoto vyake bitika ni vya maganda na uyumbi ena nasende nkonde kisha mule mubarabara batenda mubili bitika vya maganda na bili bitika vya shoma batauza bitika vya nani mulia munshilo mabale ya mkushitisha uyu ukwete nkonde shabulo kubulua no ukwete nkonde isha ubulua nani uo balashi tenkonde Aleluya ba mama. Amen. Amuyese kuvala tu kuna sema. Tamoi shiba chukumi ni fuadi le ilalanda. Kuvala kuna semaka. Ini fuadi le ilalanda. Basha ba toto bale mama fokambia mutoto atakambia sa. Kisho le mama kumugini une tukonsebi tukani. Ah, kuti wa eva tu mufunde kwa mwana tu wema yowe. Kamu shitinje cho winga mfunda. Mwanakana kayana kizungu na kwani kizunguzungu. Ah, tiliacho mule chita. Techi sungu lunshingwa. Unaona mwili wetu ni mwili wa heshima. Mibidi Yesu, mibidi ya chindama. Unaona mwili unazala mkombozi. Wema na mubidi wa fiala kalubula. Unaona mwili unazala profete. Umubidi ule fiala kasesema. Batu wa heshima tuko nazala. Abantu aba mchinshaba tule fiala. Nomba yumubidi wesu yo tulesha panse. Nini mwili wetu nakosa kufinikwa. Umubidi wesu wa ringu okufimbwa. Kwa mwili wetu kumukizungu. Haa, tulimuchi zungu. Hapana batoto. Awe, bamunini. Bama mufundishe batoto. Tusambidishe abana. Mwili wetu ni mwili wa heshima. Umubidi wesu mwili wa mchinshi. Mwili kuna onere. Umubidi uwa chindama. Ima chache tusaidie. Amena. Amen. Weka shibe nyewe tunarishikiria tu waji. Kwa hiyo wakati tunafika wakati mzuri ya kutoa sadaka. Mtatupatia kwa kifunga mama. Karibu sana kwa sadaka.
Usisahau mambo yako ya karibia na upo nafasi hapa. Mwambie wa milele akusaidie.
Thank you.